na waomba kura zenu kwa unyenyekevu ya kwamba tuwe na Kilifi moja ndani ya Kenya kwanza. Tuwe na Kilifi moja ndani ya Kenya kwanza. Tuwe na Kilifi moja ndani ya Kenya kwanza. Kwa hivyo mimi nataka ni waombe wakaazi wa Kilifi. Tunajua huu ni wakati ambao vishawishi vitakuja, ambao watu watatoka kusema haya na yale. Lakini mimi nataka ni waahidi, kama nilivyo mimi siyumbi yumbi, kama nilivyo mimi nilivyo na msimamo, na yale ambayo yote nimeyachukua, ya kwamba kuna umuhimu wa mimi na watu wa Kilifi kushikana pamoja kuikomboa Kilifi. Sisi kaunti ya Kilifi na huu uongozi wetu ambao hao viongozi wako hapa, sisi tuko chini ya Mwenyezi Mungu. Tuko pamoja. Tuko chini ya Mwenyezi Mungu kutoka hii campaign, kutoka sasa mpaka ile serikali yetu ambayo itakuja tukitawazwa baada ya kushinda kura. Na mimi niko na ujumbe kwa mama Aisha. Umeandaa moyo wa Mungu akuonyeshe wokovu wake, na si mwingine ni kukuketisha katika kiti cha ugavana ndani ya Kilifi County. Amen. Amen.